Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tuko katika dakika za lala salama hapa kwenye Mwingi wa County, ambapo kama ndivyokuarifu tunaendelea na mdahalo kuhusiana na hazina ya NGCDF. Je, imekufaidi kwa njia yoyote? Tueleze. Nambari ya rafa ni 22422 ya kupitia mtandao wa kijamii ukitumia alama ya reli Mwingi wa County. Na awali tuliwasikiza wananchi kutoka county ya Samburu. Baadhi wanasema kwamba wamefaidi, wengine wanasema hawajaona faida kabisa. Labda tuwaelimishe haswa katika zile faida ambazo zilizopo. Mheshimiwa Lagoton Zinawe. Asante mheshimiwa. Nikisikia yale wanaongea kutoka Samburu, ni wanasema miaka mbili imepita, waoni yale ambayo sidi yanafanya sana apart from bursary. Ni kama huko mbeleni walikuwa wanaona. Si shida ni kamati ya constituency ndio shida, mimi si ni nini. Lakini ingine nikisikia ni kutojua kazi ya CDF. Umesikia mmoja akisema ya kwamba aoni watoto chokora wakisaidiwa, barabara ni mbovu. Yaani hizo kazi ya CDF. Lakini kwa maono ya wa Kenya, haya yote kila kitu ni ya CDF. Machokora, barabara, hizo kazi ya CDF. Yusuf. Ndio muhimu wananchi waelewe kwamba sheria imebadilishwa na kwamba si kama wakati wa awali ambapo National Government CDF ilikuwa inaweza fadhili matakwa yote wananchi. Kwa wakati huu tunashughulikia majukumu ambayo katiba imetenga kwa serikali kuu. Kwa hivyo mambo kama mabarabara tumeachia serikali za magatuzi. Mambo kama ya kijamii, kama miradi ya kusaidia watoto wa kurandana mitaani, hiyo ni majukumu ya county government. Lakini pia katika mjadala na wananchi nimesikia kwamba wanasema kuhusu mambo ya hivi karibuni pia kwamba mvua inanyesha kwa wingi na miundo msingi imeharibiwa na maji. Nataka niwahakikishie kwamba katika mpangilio wa National Government CDF kuna mpango kwamba kiwango fulani cha pesa ambacho ni 5% huwa kinatengewa miradi ya dharura. Kama sasa vile kuna mvua kubwa, kwa hivyo maeneo bunge yataweza kutenga shule vile karibu kufunguliwa, kutenga kiwango fulani cha ule mgao wao kuweza kurekebisha madarasa ambayo labda yame na pia miundo msingi mingine ambayo imeweza kuharibiwa na mvua kuu. Kwa hivyo mpangilio huko tofauti kwamba mwaka huu kulikuwa na hali ya kuchelewa kidogo kwa pesa. Tulianza kupokea hela za mwaka huu kuanzia mwezi wa Januari, na hazina kuu imekuja na mpangilio mkakati kwamba kila mwezi wanatupatia kiwango cha shilingi bilioni 10, na hizo hela zikija tunatumia maeneo bunge. Kutokana na mgao wetu wa mwaka huu ambao ni bilioni 57, kufikia mwisho wa mwezi huu hizo hela zitakuwa zimetolewa zote. Kwa hivyo zile hela tumetoa kuanzia Januari, maeneo bunge yamekuwa kitoa kipaumbele kwa miradi ya basari, kwa sababu Januari ni wakati ambao wanafunzi wa shule zimefunguliwa, wanaenda shule, na shida kubwa kabisa kwa wananchi huwa ni basari. Bado umesikia wananchi wakisema kwamba basari tunaiona lakini miradi mingine bado hatuioni. Naelewa kwamba baada ya kutoa hizo hela za basa, na vile National Treasury inaendelea kututolea hela katika bodi ya kitaifa, na sisi sasa maeneo bunge ile pesa tunawapatia sasa wanaanza kuweka kwa miradi. Kwa hivyo wasikate tamaa, hela zinazidi kutoka na kufikia mwezi wa Juni itakuwa zimetoka zote. Kwa hivyo basari, wanafunzi wengi wametolewa basari. Kwa hivyo sasa maeneo bunge sasa yameanza kutenga hela kwa mambo ya infrastructure na miundo msingi ambayo wananchi wanataja pale. Na haswa kwa wale ambao wanahisi kwamba hakuna kile ambacho wamefaidi, mnaweza kuambia nini kuhusiana na ni vipi ambavyo wanaweza kuhusika katika, ima iwe ni kutaja ile miradi ambayo inastahili ama kufuatilia ile miradi ambayo inafanywa na kamati? Yaani uhusiano gani wanapaswa kuwa nao ili waweze kuona mahali ambapo hizi pesa zinakwenda? Mheshimiwa Lago. Asante mheshimiwa. Mimi kama mwenyekiti wa bodi, ningehimiza Wakenya wote mahali popote walipo wasikae kando kuangalia CDF ya wajumbe ya kamati. Hapana, wajihusishe ili wajue
nini inaendelea. Kama kuna kitu kibaya inaendelea, pea ripoti kwa ile information box ambayo iko kwa constituency, amuandike barua kwa board, ili iwe ni kweli ya public participation nzuri ya Wakenya wote. Wajua, Mkenya akisimama aseme ya kwamba mimi sioni chochote ya CDF inanifanyia, hiyo ni kustandard loop, sio mzuri. Kila mtu ajihusishe. Yes. Yusuf. Sisi tutazidi kutoa hamasa kwa wananchi kupitia kwa bodi ya kitaifa na pia katika kamati zetu za kule mashinani, ili tuweze kuelimisha wananchi zaidi waelewe miradi gani ambayo National Government CDF inafadhili, miradi gani ambayo hatuwezi kufadhili. Nafikiri ule pengo la ufahamu ndio nasababisha kusikiza malalamishi. Kuna pengo la ufahamu, na hilo ndio tatizo ambalo sisi kama bodi tutazidi kushirikia katika kutoa habari. Na bila shaka, hebu niweze kupitia baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa hapa kupitia nambari yetu ya rafa 22422. Je, hazina ya CDF, NGCDF imekusaidia kwa njia yoyote? Mr. Masai kutoka Mount Elgon anasema eneo bunge ni kubwa sana, sub-county mbili, na mbunge anatoa basari kwa watoto wa Cheptaisi sub-county peke yao. Mimi napendekeza CDF ipewe sub-county commissioners. Nadhani mna kibarua cha kuhamasisha. NGCDF has really done a great job, more so at constituency level. Many schools, school buses, hospitals and roads are courtesy of CDF funds who are jajitambulisho. Benjamin kutoka Nyamira anasema parents struggle to get support from NGCDF but are not enough. Such the university students, they are given support but it is not enough. Gilde Ongati kutoka Kikuyu anasema I have benefited from NGCDF by paying school fees despite my ID reading an outsider. Long live NGCDF. Eric Njuguna anasema mimi CDF imenisaidia sana kunijengea madarasa katika shule yangu ninayosomea. Nashukuru sana. Ni vizuri wanafunzi pia wanafuatilia vile wako nyumbani hivi sasa. Mwangi kutoka Thika anasema basari ya NCDF, kama hukuchagua mbunge huwezi kupata, kwa sababu ofisi hiyo wasimamizi ni wale wenye kujua kama ulikuwa mfuasi wa mbunge. Na mjumbe ziko nyingi tu. Ziko nyingi sana. Ambari Salim kutoka Likoni anasema basari kwetu hazina shida, tumefaidika, tuamshukuru member of parliament. Haya, mwingine naye anasema Cecilia una moyo anauliza swali tofauti kabisa. Nitaangalia jumbe hizo. Lakini mnapoangazia, mnaona kwamba kuna kibarua kigumu cha kuhamasisha wananchi kuhusiana na ni nani haswa na hili jukumu la NGCDF. Labda tunaweza pata kauli za mwisho kutoka kwenye tuanze na Yusuf. Shukrani. Mimi kwanza nataka niseme kwamba tunafurahia sana mwaka huu ambao ni tunaadhimisha miaka 20 tangu kubuniwa kwa azina hii. Na kusema kweli, kama vile tumesikia jumbe shuhuda za wananchi, ni kwamba kumekuwa tofauti kubwa sana baina kwa maendeleo ya Kenya baina wakati hakukuwa na National Government CDF miaka 20 iliyopita na hii miaka 20 ambayo kumekuwa na National Government CDF. Kusema kweli, kumekuwa na matatizo mbalimbali, lakini manufaa yamekuwa ni makubwa kuliko yale matatizo. Nataka kuhimiza wananchi kwamba wajihusishe zaidi katika hazina hii ni yao, na katika kutoa habari na katika kutoa hata mapendekezo ya miradi ya maendeleo. Hiyo ni jukumu lao, na sisi kama bodi ya kitaifa tazidi kuweza kutoa hamasa zaidi. Na nataka waambie kwa kisho wananchi kwamba hazina hii ilibuniwa kuleta usawa, na usawa iko katika vile ile architecture hii hazina. Na tuko tayari kama bodi, kila wakati tukipokea mapendekezo ya miradi tunahakikisha kwamba tunachanganua kuhakikisha kwamba miradi imelenga maeneo yote, kama ile jambo ambalo limetokea kule Mount Elgon. Nafikiri kwa maoni yangu ni jambo la siasa kule, manake Mount Elgon nafahamu iko na sub county tatu. Kuna Cheptais na kuna upande wa Kapsokoni kule, na kuna wilaya nyingine pale katikati ambayo imeundwa hivi juzi, na bodi huhakikisha kwamba miradi ya maendeleo ikija tunaangalia ile report za ward kuhakikisha kwamba mapendekezo ya maendeleo yametoka katika kile eneo. Kwa hivyo wawe na imani kwamba bodi itawashirikia kuhakikisha kwamba
kwamba kila eneo la eneo bunge linapata maendeleo na uko katika mikakati yetu. Mm-hmm. Wasio na wasiwasi wote, hata kama mjumbe ametoka upande mmoja au viongozi wametoka upande mmoja kwa wakati huu, kuna mikakati, kuna mbinu ambazo zimelindwa kisheria kuhakikisha kwamba kila eneo linapata maendeleo. Mheshimiwa Ulago. Mheshimiwa, tukisherehekea miaka 20 tangu tuunge CDF, tunaangalia yale yote ambayo tumefanya vizuri na tatizo ambayo tumekuwa nazo, ili tujenge juu ya hayo, ili tukiangalia mbele si MGCF ni mazuri zaidi. Na kuna mambo ambayo asiyo aliongea, ukagusi ya matumizi ya fedha. Hili kiwango kimoja ambao tunahimiza sana sasa, kuangalia kwamba kila constituency tunafanyia audit mzuri kila mara kwa mara, ili kama kuna tatizo tunajua kabla haijakuwa mbaya zaidi. Na tumekuwa tukifanya vizuri kwa constituency audits. Umesikia kuna fiery awards ambayo kwa sasa kuna constituencies yetu ambayo wameendelea vizuri zaidi na wanakuwa recognized. Hii ni kwa sababu tunahimiza mambo ya audit kwa constituencies sasa. Kwa sababu ukiangalia fiery awards kama Thika Town, Mkurueni, Wajia West, Tongaren na Kasipul. Kasipul in fact imewahi kupata zawadi miaka 3 mfululizo. So we are trying to make audit iwe ni kitu ya muhimu kabisa ambayo itakuwa kama tool ya kutuonyesha kwa board ni kazi gani tutakayofanya ili tuendelee vizuri. Naam. Asante. Bila shaka. Clifford kutoka Kisumu West anasema NGCDF ilinisaidia sana kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 hasa wakati Mheshimiwa Ulago Aluoch alikuwa mjumbe. Ngera kwangu. Eli Sirari kutoka Teso North constituency anasema the CDF has really helped us through our MP. Tunapewa bursaries almost all families, then amejenga shule KMTC Teso campus, Chamasiri TTI na Kororuma NYS Institute. He's amongst the best performers and he makes sure your constituency grows whole. Na bila shaka hili ndio jambo ambalo wageni wetu wamelitaja kwamba hizi kazi zote zinafanyika na kamati za maeneo bunge, sio mbunge, na wasimamizi wako hapo wakiongozwa na Yusuf Mbunu ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa bodi ya hazina ya NGCDF pamoja na mwenyekiti wa hazina hiyo ya maeneo bunge NGCDF. Asante sana kwa kuungana nasi. Nadhani la msingi ni kwamba sote tuweze kushiriki, tuweze kuwa mstari wa mbele kuweza kufahamu kinachoendelea, kutoa mapendekezo kuhusiana na miradi ya maendeleo ili tuweze kuona mahali ambapo hazina hii ama fedha hii. Asante sana kwa kutazama na kwa kuchangia. Mimi naitwa Mashirima Kapombe kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki na kutakia mchana mwema.